Lugari County ya Kakamega wana huzuni baada ya kuwapoteza wawili wao kwenye kipindi kimoja. Moja aliaga wakati wa matayarisho ya mazishi ya mwingine. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Hiki ni kijiji cha Munyama, kaunti ndogo ya Lugari, kaunti ya Kakamega. Tunakaribishwa kwa familia ya marehemu Bwana Swaid, ambapo wingu la simanzi lilitanda angani. Ili kubaini kilichotukia, tunaketi kitako na familia mwenda zake kutueleza kwa kina. Nikaona mti inakatwa. Dogo, kuna mzee rafiki yangu akaniita hapa juu. Na mti bado inakatwa. Mimi kuenda kuonana na mzee tukasalimiana. Kidogo bado tunaongea tunasikia mti maanguka. Saa hiyo hiyo nduru zimeanza. Kuja kweli kapata Swaid mti imegonga. Kabebwa kapeleka hospitalini. Mary Mwambi, shemeja mwenda zake, anatueleza juhudi zake za kujaribu kumokoa ziliambulia patupu. Huyu shemeji yangu ameanguka chini na midi iko imeamwangukia. Nikajaribu kumwamshako, nikamchukua maji, mtoto akaleta maji tukawekawekako, pengine ataamka, tukashindwa. Familia sasa inaitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kifedha ili kuwapa wapendo wao mazishi ya heshima. Na tunaomba kwamba serikali mtusaidie huu msiba, kwa sababu ni msiba ambao ni janga kubwa sana, maana wa watu wawili wote wakubwa wamelala nyumbani. Kiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Faith Charles.